Najua mimi hata nikisimama hapa, mnaona masaibu inanigumba huko anasema ati mimi sina makaratasi. Lakini mimi nikiuliza nyinyi watu wa Kesese na wasingishi mimi nakaa mjinga. Eh? Mimi nakaa mjinga. Ile tu ya ukweli ninauliza nyinyi mimi nakaa mjinga. Na wakati nilikuwa naomba kura Kapseret, mlisikia mimi nikisema ati mimi ni professor. Mimi niliomba hatu kura na kama mimi ni mkarabati. Nikienda namna hii nikitoka huko nakuja na paper bag. Mimi sikusema mimi ni professor. Ila watu walisema ni professor waende wafunze Moi University na wafanye kazi nyingine. Nataka niambie huyu jamaa lake. ESCC imetumika kukua mahali pa kupimia wengine hewa. ESCC iko na changamoto kubwa sana katika taifa la Kenya. Wapambane na ufisadi, watu wenye wanaiba pesa counties, watu wanaiba pesa wananchi, wawache watu wakarabati kama kina Sudi wafanyie wananchi kazi. Kwa sababu kule bungeni tuko na watu wengi, tuko na maprofesa wengi kule bungeni. Na hata niko na maprofesa wananiitanga engineer. Kwa sababu wanajua mimi ni mungwana na mimi hapa ya upstairs siko sawa na ninaweza kupanga watu wangu. Juzi wakati walikuwa na rate watu katika CDF, mimi nilikuwa namba 3 Kenya mzima. Kwani mimi ni mjinga kweli jamani hata tukae? Eh? Mimi nataka niambie huyu alaka na hawa jamaa wake. Hata hiyo ofisi yake ikimshinda aniite. Mimi ndasimamia huko na ndasimamia kumshinda yeye anajifanya ati anafukuza ofisadi. Na kasi yao ni kutumiwa kuchochea watu na kusema huyu hako na hii, huyu ana hii. Na wale wanakimbia juu chini wakisema ati Sudi hawezi simama wanajaribu kunisuia. Mimi nataka niwaambie mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Penye nimetoka ni mbali na penye ninaenda ni mbali. Na wawezi nisuia kusimama. Hatu wanasema huyu jamaa hako na pesa, hako na kila kitu, tukijaribu kumfinya, hatuwezi mfinya, tutafute namna ya kumfinya. Huwa nasafinya mtoto ya Mungu. Eh? Nasafinya mtoto ya Mungu. Mtu tu alikuwa manamba hapa, akakuja namna hii, namna hii, namna hii, leo mimi ni mjumbe, si Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Eh? Wajipange hata wao watafuta namna yao, barabara namna hii, wakuje. Eh? Na mimi nataka niwaambie. Niko kwa debe 2017. Na mimi nataka niombe watu wangu wa Kapseret sipitishi mwaka 10 nikiwakilisha kama mjumbe wao. Lakini nitawacha mark kwa mwaka 10 yenye haitasahulika. Hata wenye wako na makaratasi ya aina gani hawawezi fikia kazi ya Oscar Sudi. Kwa sababu mimi nafanya kazi yangu na roho moja. Eh? So nataka niseme kila mtu ajikaze. Na mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Wao bwati jitu ni kijamko pure mata tu kuburu kuburu kwenye ngole kwa hitima shujama. Magari ile ole. Eh? Ati wanasema ati huyu jamaa kusoma. Mimi mtu ninasomesha watoto 88 bila CDF na kitu yote. Mimi ni wazimu. Mtu mwenye kusoma anasomesha watu wengine. Wakwenda huko.